بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. كوانزا كبسا قبل يوتنا بندا بعدكم شكر الله alitujaalia tukaweza kumaliza muhadhara wetu ambao uliopita, ambao ulikuwa ni muhadhara muhimu wenye kuhusiana na masala ya tauhid au masala ya aqida, katika kitabu kidogo sana cha Al-Qawaid Al-Arba cha Al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Na taraji ya kwamba misingi ile minne ambayo tulisomewa leo hapa tukashehereshewa na ndugu yetu al-akh al-fadil al-ustad Zainul Abidin, Allah muhifadhi, tutakuwa tumeyaelewa na kuyatia maanani, kwa sababu tauhid na aqida ni jambo ambalo la wajibu. Na maadamu tuwa katika dawratu al-ilmiya hapa tunazifanya, huwa katika mihadhara na maudhua somo la tauhid halikosi, kwa kwamba ni katika jambo la wajibu la kimsingi. Na alhamdulillah kwa wakati huu mara hii tumewahi kuwafikiwa kusoma matni hii ambayo ni ndogo ya Qawaidul Arba, na nataraji siku za mbeleni vile vile tutatafuta matni nyingine katika mutun za aqida, ili tuje tushereheshewe na yani kujulishwa. Sasa umefika wakati wa moja katika sehemu muhimu ya dawra yetu, ya dawratu Sheikh Abdullah Salih Al-Farisi lil'ulumi shar'iyya. Ndio jina ya dawra hii ambayo tuliiweka mwaka huu, kwa sababu ya kwamba kuikumbuka kazi na juhudi ya mwanachuoni huyu ambaye yani ya kwamba alileta athar kubwa katika miji ya East Africa na sehemu mbalimbali za ulimwengu kwa kazi yake ambayo aliyofanya. Kabla ya kumpisha fadilatu Sheikh Muhammad aje atueleze tarehe ya mwanachuoni kama huyu Sheikh Abdullah, ilikuwa kidogo napenda kumpa fursa muqaddimul barnamij ambaye leo amechelewa, al-ustad Sharif Abu Luqman, kidogo alikuwa ana nukta ya moja au mawili yani ata kutuelezea, halafu baadaye inshallah yani ya kwamba tumpe yani nafasi shekhe wetu aje atuelezee kuhusu maisha ya mwanachuoni kama huyu ambao mara nyingi mwamsikia na masoma tafsiri yake. Kwa hivyo hivi sasa nitampa muda huu mdogo Ustaz Sharif Abu Luqman, alafu amkaribisha Sheikh Hamad aendelee na mada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna min dawa'i sururi wal farah an uqaddima kalimati برضا أساتذة منهم فضيلة الشيخ أبو بلال عثمان نعمان، ثم وكذلك برضا فضيلة الشيخ قاضي القضاة سابقا الشيخ حماد محمد قاسم المزروعي، وهذه الكلمات المسطورات تتحدث دون الكفاية عن الشيخ عبد الله بن صالح الفارسي رحمه الله، فكتبتها مستعينا بالله على عجالة، وأرجو أن يستفيد الجميع بها، ولكن طول المقام يبقى لفضيلة الشيخ حماد محمد قاسم حفظه الله. فقلت على باب مزروع تداعى الحوافل، لنيل العلا تعلو عليه القبائل، فحياكم ربي وصلى على النبي صلاة وتسليما تزول القلاقل، فإني بحمد الله كلفت صاعدا بذكرى ويسمعني الملا والبلابل، فيا نور من يبغى فيا نور من يبغي العلا كل مقصد، فأنتم على خير سؤول وسائل،
فكونوا على صمت فلا خير في امرئ حيور وقد دبت عليه الزلازل. فهذه صفات الفارسي فإنه أتانا وهذا في ملاه وغافل. دعاني معلمي وشيخي صبيحة فحدثني فيما يزاويه عاقل، فقال سطى نجم بأراضي أنجوجا ملندي فمسقطه منير ونازل. فذا نجم صدق بان زنج فأنشر، وصدقه حقا فبر وساحل. وعلمه صدقا لآيات ربه، سماه فاطمة لحماد ناقل. فقال به خلق كثير تعجبا، وصدقه من أيقن الحق واصل. وناكره نذل بليد سفاهة، وما حاجة الألباب إن حار ناذل. أساتذه النمري سليمان باكثي، رما كان في زنج وبر مناضل. وآخرهم دون الورى شيخ دارنا، فذاك الأمين النضل أين المشاكل. رجال رضوا لله في كل ساعة، فما جرهم دنيا وطمع مشاغل. مساجد مومباسا أتاها لدعوة، فلا حد في ذكرى ولا ند نازل. بلوتي ومزروعي وشيب مساجد، وعد بها نور ونور قلائل. وزار بلاد الشرق في كل منطق، كتنزانيا دار السلام مراسل. فأما عن التأليف فالبحر غامر، فحاذاه عربي وطاشاه ساحل. فمنهجه حق ونور على الورى، ودعوته لا شك يرضاه عاقل. فأعظم إنجازاته في حياته تراجم أعلام فصيد ووابل. وأصدر تفسيرا لآيات ربه، ففيه مراجين الهدى والقنابل. قنابل من يطغى ويرضى ببدعة، ويفزع إن تدعى الطوى والمراجل. وقاض على كل القضاة الجهابذ، دعاه أبو حماد قاض وعادل. فصار به صيت ونادت به الثرى، وهز به لقمان ابني مسائل. فقلت أعد له وما كان عادتي، أقول عن الحكام إلا مجادل. فيا ربي هب لي الرشد كي لا يظن بي سفاه أحلام بأني مكافل. فبهذه القليل أخذ الفرصة مرحبا بفضيلة الشيخ قاضي القضاة سابقا الشيخ حماد محمد قاسم، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، قال الله تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tafungua mazungumzo yetu haya kuhusu shekhe wetu, mwalimu wetu, ami yetu, Sheikh Abdullah Saleh Farisi, ambaye jina lake limetangaa sana katika miji yetu huku Sharq Afrika, lakini si huku peke yake, bali jina lake linajulikana hakika sehemu nyingi katika ulimwengu kwa juhudi zake kubwa alizozifanya alipokuwa anaishi Zanzibar, na pia alipokuwa anasafiri safari zake za kwenda Tanzania bara, ambako zamani kulikuwa kijulikana kama Tanganyika
na vile vile mwishowe akaja aka akakaa hapa Mombasa, Kenya, na ikawa ni sudfa ya kuwa wakati huo kutafutwa chief kadhi, na ikawa yeye ndiye ambaye akaonekana kuwa anazo zile sifa ambazo zatakikana za rais al-qudhat. Kwa hivyo akachukuliwa na serikali ya Kenya kama rais al-qudhat, na akapitisha umri wake takriban wote uliobakia hapa isipokuwa mwaka mmoja tu ambao ndio alikwenda akakaa Muscat, ambako huko ndiko aliko kufia. Kwa hivyo ni sharaf kubwa kwangu, ni heshima sana kubwa kwangu kwa kuchaguliwa kumzungumza bwana kama huyu ambaye hakika alikuwa ni mwalimu wangu, na japokuwa naweza kusema ya kuwa kuna wanafunzi ambao walikuwa wastahiki zaidi kuwa ni wenye kumzungumza yeye, kwa sababu hao ndio ambao walistafidi zaidi pengine kutoka na yeye kuliko mimi, kwa sababu mimi nilifanya kazi na yeye alipokuwa hapa ni rais al-qudhat, nikawa karani wake kutoka 1970 mpaka 1975. Mwaka wa 75 mimi ndio nikaondoka kwenda masomoni nje, lakini wakati nilipokuwa hapa basi yeye ndio alikuwa hakika ndio mwalimu wangu akinisomesha, ndiye ambaye tulikuwa tukisafiri pamoja, ndiye ambaye tulikuwa nikiswali hapa nyuma yake msikiti huu huu, msikiti wa Mazrui, hasa sala alfajiri ilikuwa manake kila akiswali hapa akiswalisha, basi na mimi huwa niko nyuma yake. Hata naweza kusema ya kuwa kuna sura nyingi ambazo nimezihifadhi kwa kule kusoma kwa kuswali nyuma yake, kabla nilipokuwa hata sijatia juhudi ya kuhifadhi Qur'an, lakini kwa vile kuwa nilikuwa nikija hapa nikimfuata katika swala yake ya alfajiri, na kwa vile kuwa msomo wake ulikuwa ni msomo ambao ni mzuri wa kuvutia, sauti nzuri, basi ikawa moja kwa moja na zihifadhi zile sura ambazo alizokuwa akizisoma. Na alikuwa ana mpango hakika katika kuswalisha, kwa sababu alikuwa akijaribu sana kufuata sunna, kama mathalan akileta zile athkar ambazo hutakikana ziletwe mara nyingine kwa baadhi ya ayat, kama ile aya ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika sura Tabarak, Mwenyezi Mungu anaposema ya kuwa aya ya mwisho inasema nini, ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in, basi hasomi aya hii isipokuwa mwisho atasema Allahu Rabbul Alamin. Kwa hivyo hapo tukawa sisi tunajifundisha ya kuwa kumbe kuna hizi aya ambazo itakikana mtu ajibu, ni maswali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, na ilikuwa ni msomo ambao yasemekana kutokana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa kuna baadhi al-ayat zina jawabu. Hata Mtume aliwaambia alipokuwa akisoma suratul Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu anauliza mara nyingi swala, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi masahaba wakimkodolea macho tu Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma aya hizi, akawaambia kuwa nyinyi mmeshindwa na majini. Majini waliposikia aya hizi walikuwa na jawabu, wanajibu basi na nyinyi atakikana pia mfuate hivyo hivyo, kwa sababu hii ni suala ambayo Mwenyezi Mungu anauliza, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika aya za Mwenyezi Mungu ambazo nyinyi mnazikadhibisha, basi kuna jawabu yake. Hakuna zozote katika aya za Mwenyezi Mungu ambazo sisi tunazikadhibisha. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nikijifundisha kwake, lakini zaidi ya hapo alhamdulillah niliwahi kusoma kwake baadhi ya kutub ambazo ni za fiqhi na sira na hadithi, na vile vile nilikuwa nikihudhuria sana darasa zake, hasa zile ambazo zilikuwa ni nje ya mji, kwa sababu hapa ambazo alikuwa akisomesha hapa mjini Mombasa si zote ambazo nilikuwa nikizipata kwa sababu ya taabu ya usafiri, maana mimi nilikuwa nikiishi nje ya mji. Sasa ikawa labda amefanya pengine mchana au alasiri, lakini ikiwa ni usiku kwa kwangu ilikuwa si rahisi kuhudhuria darasa hizo, kwa kuwa nilikuwa nikikimbilia usije usiku kaniingilia hapa mjini.
lakini yale ambayo alhamdulillah tuliyapata ilipokuwa safari zake kaza kwenda Nairobi na kwenda Malindi na Lamu, basi hizo zote tulikuwa tukiziwahi kwa pamoja na yeye na alikuwa tukizipata darasa zake zote. Sheikh Abdullah Saleh al-Farsi, kwanza jina lake kikamilifu ni Abdullah bin Saleh bin Abdullah bin Saleh bin Qasim bin Mansur bin Haidar bin Ahmad bin Muhammad al-Farisi. Kwa hivyo hii al-Farisi inaonyesha ni ukoo ambao alikuwa ameutia katika jina lake, na jina hili hili lilikuwa ni jina vile vile la babu yake. Babu yake vile vile alikuwa akiitwa Abdullah Saleh al-Farisi. Kwa hivyo yeye alikuwa babake kama ametabaruku kuwa amepata mtoto akamuita jina la babake. Kwa hivyo akaitwa yeye Abdullah, babake ni Saleh na babake Saleh ni Abdullah. Kwa hivyo akawa amemuita na yeye vile vile Abdullah Saleh kama vile alivyokuwa akiitwa babake babake. Na yeye asili yake, japokuwa anatoka katika al-Yemen, yasemekana asili yao yani anatoka Yemen, kama vile ambavyo Mazrui anaambiwa atoka Oman na makabila mengi ya Kiarabu ambayo yako hapa, ima atakuwa kutoka Hadramaut au Oman au sehemu nyinginezo za bara Arabu. Kwa hivyo yeye alikuwa asili yake ni kabila la Al-Ma'in ambayo Al-Ma'ini ambayo liko ni katika makabali ya Yemenia. Na hii kama nilivyosema Al-Farisi yaonesha kama ni ukoo. Lakabu yake kutoka udogo wake alikuwa akiitwa bwana mkubwa. Si bwana mkubwa kwa kutukuzwa, lakini ni bwana mkubwa kwa sababu ya alikuwa akionekana kutoka udogo wake yeye alikuwa ana tabia ambazo ni za utu uzima. Kutokea mara nyingine mtoto akaonekana yakuwa tabia zake si kawaida, si kama watoto wengine. Maana watoto mathalani wanapenda kujihusisha na mchezo na nini, lakini yeye akawa pengine anajitenga tenga, anataka kupenda kukaa na watu wazima pengine na kusikiza yale mambo watu wazima na kujifundisha mambo kutoka kwa watu wazima. Hii ilikuwa iko tabia kama hii kwa baadhi ya watu waliopita. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mfano alikuwa anasifika kwa tabia ambazo zilikuwa si kawaida kwa watoto kuwa nazo. Kwa mfano alikuwa akikaa na wenzake walipokuwa kila, sasa chakula kikiwa ni kidogo, basi kwa kawaida watoto hufanya nini? Bila shaka hupigania. Utamwona pale mtoto pengine badili ya tonge moja ntuko matonge mawili huko na huko, kwa sababu waogopa hapa chakula kitamalizika yeye asipate kitu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye anapoona chakula ni kidogo, basi yeye hujifanya kama yuwala, kisha kiwahimiza wale zake, haya haya tuleni tuleni, na kumbe hali alikuwa akijifanya kama anatukua chakula akila, na kumbe hali anawaachia wale wenzake wale washibe, yeye anafurahi akiona wale wenzake wameshiba, yeye aondoke na njaa yake. Hii ilikuwa ni desturi yake mpaka ammi yake Abu Talib akaja kagundua mambo yale. Alipogundua basi akachelea ya kuwa, manake yeye ndio alikuwa sasa akimlea wakati huo, akachelea ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atadhurika kwa sababu ya tabia yake ile ya kutaka wenzake wapate yeye mwenyewe asipate chakula. Kwa hivyo akawa saa zote anamweka karibu na yeye, hata aliposafiri pia kwenda safari za mbali akawa hana budi amchukue kwa kuchelea ya kuwa lau kama atamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam atadhurika kwa sababu ya tabia yake ile ya kuachia watu wengine wanufaike na yeye asinufaike chochote. Kwa hivyo na yeye Sheikh Abdullah Saleh al-Farisi vile vile alikuwa na tabia udogoni mwake ambiwa akiwa akipenda kufanya mambo ya watu wazima kuliko kufanya mambo ya watoto, basi ndio sababu akapewa jina hili bwana mkubwa, ambalo ni jina ambalo alikuwa nalo kwa wale watu ambao walikuwa karibu na yeye. Kama watu wengine hawakuwa watu wakijua pengine jina hilo, na pengine hakupendelea sana aitwe jina hilo, lakini kwa wale ambao ni watu nyumbani walikuwa wakimjua kwa jina hilo. Babake kama tulivyosema ni Sheikh Saleh bin Sheikh Abdullah Saleh Farisi, na mamake akiitwa Fatima binti Jabir bin Saleh bin Qasim al-Farisi. Kwa hivyo alioa kutoka kwa ukoo wao vile vile wa Mafarisi. Lakini hii Farisi tusitukulie kuwa ni watu wa Fursi, maanake watu wengine waweza kutukulia Salman al-Farisi basi na Sheikh Abdullah Saleh al-Farisi, kwa hivyo yeye ni Mfursi. La, ni Farisi ni jina tu. Tokea mara nyingine mtu akaitwa jina lakini ikawa limefanana pengine na ukoo au kabila la watu fulani. Aliingizwa katika madrasa Qur'ania na alikuwa tini ya bibi mmoja wa Kingazija ambaye ndiye alimfundisha Qur'an,
na yasemekana pia alihifadhi Qur'ani kutokana na bibi huyo. Na bibi huyo alikuwa ni bibi mkali sana katika Unguja akijulikana, lakini hakuwahi kuona kosa lolote kwa Sheikh Abdallah Saleh Al-Fansi. Watoto wengi walimsumbua, lakini hakupata usumbufu wote kutoka kwa Sheikh Abdallah. Na katika mwaka wa 1924 aliingia katika skuli ya serikali ikiitwa Government Central School. Kisha katika mwaka wa 1925 akaingia katika shule ya Mnazi Mmoja. Alikuwa yeye daiman katika wa kwanza, na ilikuwa katika natija zake za mtihani siku zote ima atakuwa ni wa kwanza au wa pili. Kulikuwa na mmoja mara nyingine akimshinda yeye katika masomo, na alikuwa kiona ya kuwa yule amshindaye ni kijana pengine ambaye ana akili zaidi kumshinda yeye, au pengine ni mtu anabidi zaidi kumshinda yeye. Na hili jambo bali liko kimuma sana, kwa sababu alikuwa yeye ana hamu siku zote awe wa kwanza. Siku moja alipokuwa, hii ni kisa ambacho nimekisikia kwa yeye mwenyewe, alipokuwa amefanya mtihani akamaliza, sasa akawa anatukua karatasi yake ile kumpelekea yule ambaye alikuwa niki akisimamia mtihani ule, basi akapita karibu na huyo ambaye alikuwa akimshinda huyo. Akipita amuona ana daftari ameleka hapa anakopi. Jambo ambalo lilimhuzunisha sana na likamkasirisha sana. Sasa akaona mimi huyu nikimsema nitakuwa kama nimemtongea, na alikuwa hataki aonekane kwa mtongea, na kimwacha tu basi ataona kama kwamba jambo lile hakuligundua. Basi akamshika hichi kito chake akampaga na meza kisha katoka. Yani ile hasira zake hakujua safa ya afanye nini, kwa sababu hataki kumtongea aonekane ya kuwa yeye labda amemtongea mwenzake, na hakutaka pia lipite tu namna ile ile. Sasa yule alijua kwa nini amefanywa vile, kwa sababu ilikuwa kumbe ndio hikma yake kubwa, hila yake kubwa alikuwa akitumia katika kushinda katika mitihani, alikuwa kumbe akikopi. Lakini yeye hakika alikuwa ni mtu ambaye hakupendelea awatongee wenzake au awatie katika taabu, kwa sababu lao kama alimtongea pengine ingekuwa ni sababu ya yeye mitihani yake yote yule kufutwa na kuonekana ya kuwa amefanya mambo ambayo si sawa sawa. Sheikh wake wa kwanza alimsomesha alikuwa akiitwa Sheikh Abdul Bari Ajizi, na huyo alikuwa ni Misri, na asemekana Sheikh Abdallah sema mambo mengi ya lugha ya Kiarabu alijifundisha kwake. Kisha baada ya hapo alipelekwa kwa Sheikh mmoja akiitwa Sheikh Ahmed bin Muhammad Mlomri. Huyo alikuwa ni Sheikh ambaye alisoma yeye mwenyewe kwa Sheikh Ali bin Abdallah Al-Mazrui. Wajua Sheikh Ali bin Abdallah Al-Mazrui alikuwa ni mtu wa hapa Kenya, lakini alikuwa ana himma sana katika kusafiri na kufanya dawa. Kwa hivyo alikuwa akitoka hapa akenda mathalan Unguja akakaa muda kule pengine mpaka kaoa na kazaa, kisha pengine akenda Pemba akakaa muda kule, akaenda pengine Tanga akakaa kule muda, alikwenda mpaka Makka akakaa muda, akakaa Yemen. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye hakai mahali pamoja, ye alikuwa siku zote akienda huku na huku. Kwa hivyo aliweza kupata ye mwenyewe kwanza walimu wa nchi mbalimbali, kisha na yeye pia alipata wanafunzi wa nchi mbalimbali. Huyu Sheikh Ahmed bin Muhammad al-Nomri ni mtu Ngazija asili yake, lakini aliposikia kwa Sheikh Ali bin Abdallah al-Mazrui yuko katika Unguja akaenda kwake na akasoma vitabu vingi kwake na akajifundisha mambo mengi. Kisha yeye ndo akaja akawa sasa mwalimu wa Sheikh Abdullah Saleh al-Farisi, na aliwahi kusoma kwake vitabu 25 isemekana katika tafsir na hadithi na lugha na tauhid na fiqh na zuhud na nahwu na sarf na ulum ukhra na mambo mengineyo ambayo katika fani za Kiislamu. Na huyu Sheikh Mlomri ndio alimshajiisha hakika katika kusomesha msikitini, kwa sababu ilikuwa si kawaida mtu yeyote tu kusomesha msikitini. Ilikuwa wewe mpaka pengine upate ijaza au pengine upawe ruhusa na Sheikh fulani. Hii pengine ina shifunzo kwetu, kwa sababu kila mtu tu anapofundisha msikitini basi ndipo pale tupatapo matatizo tena, wakawa watu wengine hukosa nidhamu wakaanza kutumia darasa zile kwa kutusi wengine na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo walikuwa mashehe kwanza huwa wamepata ruhusa kutoka kwa shekhe fulani, kisha shekhe yule hukaa naye akamsikiza vile anavyosomesha.
akamtolea makosa pale pale mbele ya watu, na hii ilikuwa namna ya kuonesha pia walikuwa na watu wana ile tawadhu namna gani, hawakuwa ni watu wana kibri aitakuwaje mimi kutolewa makosa. Kwa hivyo akitolewa makosa na shekhe wake, na ikiwa mahali ya misibu ataka kuongeza, akamsimamisha akaongeza kitu. Hivi ndivyo namna ambavyo watu walikuwa wakiwa mashekhe ambao kisha ni wenye kuendesha darasa zao wenyewe. Kwa hivyo na yeye huyu Sheikh Al-Mdomri alikuwa hivyo, akikaa na yeye na alikuwa akimsaidia katika zile darasa zake. Na baadaye alipokuwa tena ameshakuwa ni hodari, basi akawa anamwachia yeye mwenyewe akiendelea, lakini akija pengine huja yeye pia yule shekhe astafidi kutokana maana na yeye. Shekhe wake watatu alikuwa ni Sheikh Abubakar bin Sheikh Abdullah bin Kathir, ambaye ni shekhe anayejulikana sana katika Unguja, na kwake pia aliwahi kusoma tafsir, na vile vile akawa amemuona ya kuwa elimu yake ni nyingi aliyopata kwa Sheikh Al-Mdomri, basi akawa anampa nafasi pia kusalisha na kadhalika, na alikuwa akihudhuria vile vile yeye mwenyewe hu Sheikh Sheikh Abubakar bin Kathir alikuwa akihudhuria darasa zake sasa Sheikh Abdullah. Na jambo ambalo lilikuwa si kawaida, alikuwa mara nyingine yeye akiwa ni mishkili yake, bali kwa ni yeye ni mwalimu wake, lakini akipatikana na mshikili basi humuuliza Sheikh Abdullah, kwa kujua ya kuwa alikuwa ametaamak sana, amesoma sana vitabu vingi. Kwa hivyo huenda pengine jambo akawa Sheikh Abdullah aweza kualijua, na akawa yeye ambaye ni mwalimu wake halijui. Na hiyo ni kuonesha namna gani alikuwa yeye ni bahari katika ilmu. Sheikh wake mwingine alikuwa ni Sheikh Muhammad bin Abdurrahman al-Makhzumi, ambaye huyu kwake alisoma fiqh, hasa kitabu ambacho kinaitwa Fathul Muin na Minhaj, na vile vile akawa amesoma pia mambo ya miqat kutoka kwake, na vile mambo ya kutafuta qibla na mambo haya. Kama haya yalikuwa ni ilmu mpya mpya hizi, ambazo pengine zilikuwa hazikuwako kwa mashekhe waliopita, lakini kama shekhe huyu alikuwa nazo ilmu hizo, akaenda akajifundisha kwake. Shekhe wake wengine alikuwa ni qadhi Said Umar bin Ahmed bin Sumait, pia ni huyu ni shekhe maarufu sana, alikuwa qadhi huko Unguja, na aliwahi kusoma kwake al-Mantiq, na akasoma vile vile al-Hadith an-Nabawiyya, na akasoma vitabu vingi sana vya fiqh kutoka kwake. Na alikuwa katika mashekhe ambao walimpatia yeye ijaza. Ijaza huwa ni kama certificate. Leo watu wakenda wakisoma university hupatiwa certificate fulani, na mara nyingi certificate ile wanayopata huwa imetokamana pengine na mushrif wako, yule mushrif yule ambaye anakusimamia, supervisor wako yule, huwa ndio anayetoa recommendation ya kwa wewe upatiwe ile certificate, hasa ikiwa ni ya magister au doktora, yani masters au PhD. Sasa kwa zamani huku kwetu hakukuwa na mambo kama hayo, hatukuwa na mauniversity na kadhalika, lakini wale mashekhe ambao walikuwa kijulikana kama huyu shekhe ambaye nimemtaja, Sheikh Abdurrahman bin Sumait, alikuwa yeye kwa ule ujuzi wake uliokuwa alikuwa nao, basi mtu kupata kwake yeye ijaza ilikuwa ni jambo kubwa sana, yani ilikuwa yashinda leo hiyo watu kwenda university na kupata certificate za university. Mwingine ambaye alikuwa ni shekhe wake mkubwa pia alikuwa ni Sheikh Muhsin bin Ali al-Barwani, na yeye huyu aliwahi kumpa ijaza ya kusomesha tafsiri ambayo yaitwa al-Jalalain. Hii al-Jalalain si tafsiri kubwa, ni tafsiri ndogo, lakini ni ndio tafsiri ambayo ilikuwa imezoeleka sana kusikika katika misikiti yetu, na watu walikuwa hawasomeshi kitabu hiki al-Jalalain mpaka apate ijaza kwa shekhe wake. Kwa shekhe wake amempa ijaza, basi ndio atasomesha tafsiri ya Jalalaini. Wengineo tena kina ambao ni walikuwa mashekhe zake walikuwa mwingine akiitwa Said Hamid Mansab, Said Ali bin Abdul Wahab, Sheikh Alamin bin Ali. Sheikh Alamin bin Ali alikuwa taban yuko hapa hapa Mombasa, msikiti huu msikiti wa Mazrui, alikuwa hapa ndipo alikuwa akifundisha darasa zake. Hii ndio ilikuwa ni university yake hapa. Wanafunzi wake walitoka hapa msikiti wa Mazrui wakaja wakajifundisha kwake, wakatoka hapa wakaenda kila mahali kufundisha elimu zao. Sasa Sheikh Abdullah akawa na hamu sana aje asome pia kwa Sheikh Alamin hata kwa muda mchache, na akapata fursa na akaja. Taba nilikuwa ni katika pengine 30s huko, 1930s, akaja hapa akaja akasoma kwa Sheikh Alamin bin Ali. Na kitu ambacho anasifu sana kumsifu Sheikh Alamin bin Ali, asema ya kuwa nimesoma kwa mashekhe wengi, lakini shekhe ambaye alitufungua macho
na katufungua midomo ni Sheikh Al-Amin bin Ali, kwa sababu Sheikh Al-Amin alikuwa pia ni mtu ambaye amesoma vitabu vingi na hakushikamana tu na yale aliyopata kwa mashehe zake, lakini alikuwa yeye pia ni mtu ambaye yuko tayari kuyazungumzia mambo ambayo kawaida watu walikuwa kiogopa kuyazungumza, kama vile kupinga mambo ya bid'a, kama vile kuzungumza mambo ambayo yanahusu watawala ambao ni wadhulma. Mambo kama haya ilikuwa Sheikh Al-Amin hasiti yeye katika kuyazungumza, na ilikuwa ni mtu ambaye ana manshurati zake na vitabu vyake ambayo ametaja mambo kama hayo, mambo ambayo hakika Sheikh Al-Amin alikuwa amesifika nayo ni kule kuwa tayari kuzungumza kwa uwazi na kutayari kuzungumza kwa lile ambalo alifikiria kwa nila sawa. Watu wengine wakiogopa hilo, wakiona ya kuwa itakuwaje jambo hili halijazungumzwa na watu wengine, nilizungumze mimi nitaonekana labda kuwa naanzisha mfumo mpya, lakini Sheikh Al-Amin alikuwa yeye hakika hajali kulizungumza hilo. Kitabu chake Kihidatho Latfali hiki kilikuwa ni kitabu ambacho kikisomeshwa kila mahali. Baadaye watu wakaja kupiga vita. Kwa nini? Kwa sababu yale ambayo ameyataja katika kitabu kile ya kukataza mambo ya bid'a na kutaja habari za mambo ya watu ambao huyafanya kwa ni mambo muhimu kama kusoma khitma, na kuwasomea maiti Qur'ani na kadhalika, akasema kuwa kwa ilmu yake aliyosoma ni kwa kuwa Qur'ani haimfikii maiti. Kwa hivyo mambo yale kusoma khitma si mambo ambayo yatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mambo ambayo watu wameyazua. Na Qur'an, kusoma Qur'ani si ubaya, hakuna ubaya kusoma Qur'ani, lakini pindi tunaposoma kwa nia ya kusema ya kuwa Qur'ani inamfikia maiti, basi tujue ya kuwa tunakosea. Haya ni mambo ambayo aliyatia katika kitabu chake Hidayatul Atfal, na hili ni jambo ambalo baadaye watu walikuja wakakipiga vita kitabu chake Hidayatul Atfal, lakini ni kitabu kiko mpaka leo, na ukikisoma ni kitabu ambacho kina faida. Mimi nimekisoma kitabu hiko kwa mashehe wa Riyadha, walikuwa kisomesha kitabu hiko baadaye, lakini wakaja kageukia kwa kuona ya kuwa watu wameanza kuathirika na yale ambayo yamo katika kitabu kile, baada pia wanafunzi wake pia kuanza kuzungumza kama kina Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui na Sheikh Rashid bin Qasim al-Mazrui. Hawa walikuwa ni wanafunzi wake ambao walikuwa ni wakubwa wa Sheikh Al-Amin, na wao walikuwa wako tayari kuyatangaza yale ambayo Sheikh waliyapata kwa Sheikh wao. Hao ni baadhi ya mashehe ambao tumewataja katika tarehe ya Sheikh Abdullah Saleh al-Farisi. Sisi tutaendelea paka sana. Tutaendelea paka sana. Kisha Sheikh Abdullah tukitaja maisha yake, yani alikuwa yeye ameanza kusomesha mwaka wa 1933. Sasa yeye alizaliwa mwaka 1912. Kwa hivyo hapo alikuwa na umri pengine wa miaka 22 hivi alipoanza kusomesha. Na akaoa mwaka wa 1937 mkewe akiitwa Bi Amina binti Saleh Jabir, ambaye pia aliwahi kuja hapa Mombasa alipokuwa Sheikh Abdullah yuko hapa, na akakaa kwa muda fulani kabla baadaye hawajagura kutoka hapa kwenda Maskati. Watoto wake ni wa kwanza ni Ali, ambaye huyu Ali alikufa katika uhai wake Sheikh Abdullah Saleh Farsi, lakini ndiye mtoto wake ambaye alisoma sana mpaka akapata PhD. Nakumbuka siku alipopata simu Sheikh Abdullah Saleh ya mtoto wake kwa amefariki Amerika, ilikuwa ni siku ambayo hakika ya huzuni kubwa sana, si kwake yeye tu bali kwa kila alikuwa akimuona akimjua, kwa sababu Sheikh Abdullah alikuwa yeye si rahisi kulia, lakini siku hiyo alipoonekana amepata habari kama hiyo. Na mimi kama nilivyowaambia, nilikuwa nikikaa nje ya mji, nikikaa mahali kuitwa Kisumu Ndogo. Wakati huo ilikuwa ni mahali mbali kama leo, leo kwa sababu ya matatu na kadhalika mtu anaweza kuona na maboda boda na nini, unaona ni mahali karibu, lakini kwa zamani zile ilikuwa ni mahali mbali sana. Na njia ilikuwa ni njia dhiki. Mara nilipokuwa natoka nyumbani kwenda dukani, nikaiona taxi. Nikiona taxi ile, nikiangalia vizuri, namuona Sheikh Abdullah na najaribu kujua kama atafuta nyumba yetu. Basi nikamsimamisha yule mwenye taxi, nikamwambia ni Sheikh Abdullah labda atafuta nyumbani. Akanambia naam, natafuta nyumbani, baba yuko? Naambia yuko. Basi akaja mpaka pale nyumbani. Kwa kija pale, basi akatoa simu alikuwa ameipata, ilikuwa zamani kuna zile telegram ile
ya mtu kuletewa si simu hizi za kuzungumza, ni simu ile ya Telegram. Ameipata basi akalia kilio kikubwa, akasema Ali amefariki. Na ilikuwa mtu wa kwanza aliyemwambia ni Al-Walid, Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui, maana ndiye alikuwa rafiki yake mkubwa. Hata nyumbani kwake alikuwa hajenda kuwaeleza ya kuwa mtoto wetu amefariki Ali. Basi pale akamtuliza Sheikh Muhammad bin Qasim, kisha ndio akamwambia sasa nifanye nini. Alikuwa ametanganyikiwa hakika Sheikh Abdullah. Basi Sheikh Muhammad akamwambia Sheikh Abdullah, naona hakuna budi, lazima tukawaambie watu wa nyumbani. Basi hapo ndio wakatoka kwenye taksi ile ile, wakaenda pamoja mpaka kwa watu wa nyumbani kwenda kuwaeleza habari zile, kwa sababu ilikuwa ni habari za mshtuko mkubwa. Hakuwa mgonjwa, hakuna mtu alisikia kuwa amezidiwa, na ni jambo ambalo lilikuwa hakika la mshtuko mkubwa kwake. Watoto wake wengine ni Saleh na Ahmad na Nadhira na Mudrik na Fatima na Aisha. Alikuwa na mtoto pia kitwa Mudathir, lakini alikufa utotoni, na Khalada. Hawa ni watoto wake ambao aliwazaa Sheikh Abdullah Saleh Farsi, watoto tisa. Kitaja tu sera ya maisha yake kwa ufupi tu, alikuwa mwalimu kutoka mwaka wa 1933 mpaka mwaka 1947. Alikuwa school inspector kutoka mwaka wa 1947 mpaka 1952. Alikuwa principal Muslim Academy. Muslim Academy kilikuwa ndio chuo kikubwa cha dini ambacho kilikuwa kisomeshwa wanavyoni Unguja, na kilikuwa chini ya serikali. Kwa hivyo hizi kazi zote hizi alizozifanya alikuwa yuko chini bado ya serikali, akifanya kazi na serikali. Kwa hivyo akasomesha huko kutoka, kwa alikuwa principal na mwalimu vile vile, akisomesha kutoka mwaka wa 52, yani 1952 mpaka 1954. Kisha baada hapo alikuwa akisomesha katika refresher course teachers college. Kuna watu ambao walikuwa wakipelekwa kwa kufanyiwa refresher courses, yani kama kupawa mazoezi zaidi katika kazi ya ualimu. Kwa hivyo yaka wanasomesha huko kutoka mwaka wa 54 mpaka 56. Kisha baadaye alikuwa headmaster wa chuo hicho hicho kutoka mwaka wa 57 mpaka 58. Kisha akawa teachers training college, akawa ni mwalimu huko mwaka wa 59. Baadaye ndipo alipochukuliwa kuwa kadhi sasa Unguja kutoka mwaka wa 60 mpaka mwaka wa 67. Alipofika mwaka wa 67, yeye mwenyewe aliamua ya kuwa aache kazi. Kwa hivyo akaacha kazi, na ilikuwa wakati huo amepata uwalishi wa kwenda al-Hajj. Alipata uwalishi kutoka kwa serikali ya al-Mamlaka al-Arabiyya as-Saudiyya, na walimlipia kila kitu katika safari yake hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe kama alivyokuwa kilalamika kila mara, hakupata chochote kutoka kwa serikali. Serikali alikuwa akimpa ule ule mshahara wake tu, lakini alipoacha kazi, basi miaka yote hii aliyofanya kazi kwa serikali ya Unguja hakulipwa kitu chochote. Kwa kawaida mtu ulikulipwa gratuity, akalipwa pension, lakini hakulipwa kitu. Lakini hakuwa na chuki wala nini juu ya serikali hiyo, na aliondoka kwa taratibu, akaweza kuja Mombasa kwanza kwa sahibi yake Sheikh Muhammad Qasim Al-Mazrui. Baadaye akaendelea na safari yake ya Hija, na alipokuwa kule Makka na Madina, yasemekana ya kuwa kwa watu kujua ya kuwa yeye ana ujuzi mkubwa sana wa dini na Kiarabu, wakati wataka kumpa kazi kule abakie kule kule. Lakini sasa alipokuwa yuko katika kufikiria afanye nini, wakati huo huo ndio alikuwa Sheikh Muhammad bin Qasim Al-Mazrui amepata ugonjwa wa macho, naye alikuwa ndiye kadhi mkuu hapa Kenya, na alikuwa sasa ana wasiwasi kuwa je, akiacha kazi nani atakayeshika mahali pake. Basi akafanya bidii kupeleka application bila Sheikh Abdullah mwenyewe kujua. Akapeleka application ya kuwa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi ameomba ya kuwa yeye atukuliwe kama kadhi al-qudhat katika Kenya. Serikali wakafurahi sana ya kuwa watampata mtu ambaye ana khibra juu ya kazi hii na ni mwanachuoni mkubwa, na moja kwa moja wakamkubali, hata yeye mwenyewe hajarudi kutoka Makka. Sasa habari zile akampelekea kule kule alikokuwa kwa Makka, ya kumwambia ya kuwa umeshachaguliwa wewe hapa Kenya kuwa kadhi mkuu. Basi ikawa
hanabudi sasa kule asishike kazi yoyote, bali arudi hapa, ndio akaanza kazi katika mwaka wa 68. Katika mwaka 68 ndio akawa kadhi mkuu wa Kenya, na ilikuwa hakika ni fursa kubwa sana kwa nchi hii ya Kenya kunufaika na yeye, kwa sababu leo kama pengine hakupata kazi hiyo, pengine angefikiria kwenda mahali pengine, na ingekuwa pengine zile ilmu yake na zile juhudi zake na mafunzo yake yangekuwa wenye kunufaika nayo ni watu wengine wa nchi nyingine, ambao pia hatuseme kuwa ni vibaya watu wengineo kunufaika, lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu alipenda ya kuwa hapa Kenya ndio iwe ndio mahali ambapo watu watanufaika na yeye. Na wakati ule alikuwa tayari toban amesha andika tafsiri yake, lakini akawa hajapata mtu ambaye ataichapisha. Unguja serikali walitaka kuichapisha, serikali ya Unguja wakati huo ilikuwa ni baada ya mapinduzi, na wakaichukua tafsiri hiyo wakampa shekhe mmoja kule aipitie. Shekhe huyo alipoipitia akasema ya kuwa hii ni tafsiri ya Kiwahabi, haifai kupigwa chapa. Na hoja yake kubwa alikuwa ametaka Sheikh Abdallah abadilishe iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ambapo Sheikh Abdallah ukisoma utaona anaandika ya kuwa wewe pekee yako tukuabudu na kwako pekee yako tutaka msaada. Akasema kwa iondoshe hii pekee yako, wewe tukuabudu na kwako tutaka msaada. Sheikh Abdallah akakataa hilo, akasema ya kuwa mimi naamini ya kuwa tafsiri bora ya maneno haya ni wewe pekee yako tukuabudu na kwako pekee yako tutaka msaada. Yule shekhe yule akamrudishia akamwambia kwa hivyo akapeleka ripoti kwa serikali ya kuwa hii tafsiri haifai kuchapishwa kwa sababu ni tafsiri ya Kiwahabi. Basi Sheikh Abdallah akatukua tafsiri yake mwenyewe akaja nayo hapa Kenya, Islamic Foundation hapa, wakaitukua tafsiri ile wakaipeleka kwa Sheikh Al-Maududi Pakistan, na kule ndiko ambako ilichapishwa tafsiri hiyo kwa mara ya kwanza, ijapokuwa ilikuwa anayo kwa siku nyingi anangoja tu ipate mtu mfadhili ambayo ataichapisha. Kwa hivyo hivi ndivyo namna ambavyo ilipigwa vita kabla haijachapishwa, na baada ya kuchapishwa vile vile ikapigwa vita vikubwa sana. Na Sheikh Abdallah alipigwa vita pia katika kazi yake ya uchifukadhi, kwa sababu baada ya kujulikana ya kuwa yeye ndio amechaguliwa kwa chifukadhi hapa Kenya, kuna watu ambao walitoka wakaenda mpaka kwa Njonjo ambaye wakati huo alikuwa ni Attorney General kupinga ya kuwa kwa nini achaguliwe Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi kwa chief kadhi. Njonjo kawauliza, mpinga kwa sababu hana ilmu? Wasema la, hatupingi habari ya ilmu yake, wala hatupingi ya kuwa yeye aijua hii kazi, lakini yeye si Mkenya. Yeye ni mtu ambaye atoka Unguja, si mwananchi wa hapa. Kwa nini awe chief kadhi wa hapa? Zama kafiri ambaye ni Njonjo akawajibu jawabu gani? Akamwambia, lakini nyinyi dini yenu sieleta udugu baina yenu, nyinyi ndugu moja. Hata mtu akitoka Arabuni, akitoka Afrika, akitoka Amerika, akitoka wapi, maadamu ni Muislamu ni ndugu moja na nyinyi. Mbipi leo mwampinga huyu kwa sababu yeye si Mkenya? Wakakosa la kujibu. Maneno haya waambiwa na kafiri, mafundisho dini yao na kafiri kama Njonjo. Kwa hivyo walirudi na wakawa hawana budi isipokuwa Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi alipokuja Kenya, ilikuwa tayari kumeanzishwa darsa za sunna, na darsa ambazo zilikuwa mashuhuri ilikuwa ni darsa hapa msikiti wa Mazrui. Baadaye kwa sababu watu walikuwa wengi sana, mpaka isemekana ilikuwa watu wengine wakikaa nje, watu wakawa hapati nafasi ya kuwa msikitini, kwa hivyo ikagurishwa darsa hiyo kutoka msikiti wa Mazrui ikapelekwa msikiti wa Baluchi. Na Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi ndio wakati huo ambao alikuwa amekuja, na wakati huo ilikuwa alwalid Sheikh Muhammad Qasim Mazrui, kwa sababu ya hali yake ya kiafya haikuwa rahisi kwake kuipeleka darasa hiyo peke yake. Kwa hivyo ikawa ni mwenye kusaidiana sasa yeye na Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Sheikh Abdallah alikuwa ndio akiendesha darasa na Sheikh Muhammad akijibu maswala. Na darasa hiyo iliendelea kwa muda fulani kwanza msikiti huo wa Al-Baluchi, baadaye ikawa sasa kuna maombi kutoka misikiti mbalimbali. Kwa hivyo katika misikiti ambayo alisomesha pia darasa hiyo ilikuwa ni msikiti wa Sakina, Masjid al-Azhar, taban kwa kutagua siku pengine moja katika wiki au mara moja kwa mwezi, msikiti wa Mlango wa Papa, Masjid Ridwan Kingorani, Kaloleni, msikiti wa Mazrui ulioko Kaloleni, msikiti vile vile uliokuwa Masjid al-Nur huwa Bondeni,
na alikuwa yeye zaidi akifundisha tafsiri ya Qur'ani na sera, mara nyingine pia akisomesha na fiqh. Kwa hivyo watu walikuwa wakivutika sana na darasa yake, na walikuwa kenda kwa wingi, na alikuwa mara nyingi Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi akisomesha yale yale ambayo ameyapata kwa Sheikh Lamin, ambaye yasema alikuwa alimfunua macho na mdomo. Kwa hivyo akatumia uslubu ule ule katika kufundisha. Darasa hizo hakika zilikuwa ni darasa ambazo zilivutia watu wengi, kwa sababu hakuna watu walikuwa kisomesha darasa kama hizo wakati huo isipokuwa wao, na ndipo watu walipoweza kujua hakika mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichamana, na elimu nyingi ambazo zilikuwa zimefichamana zikawa zimejulikana. Na kuna baadhi ya watu ambao tabani walikuwa wakijaribu kuzipinga darasa hizo na kuzipotoa. Nakumbuka wakati mmoja alisimama shekhe mmoja msikiti wa Bashekh, maana ndio msikiti ambao ulikuwa ukiswaliwa Ijumaa katika mtaa huu, akasema ya kuwa imekuwa hata kusoma Fatiha ni bid'a, kusoma suratul Fatiha ni bid'a. Hakusema hivyo Sheikh Abdul Saleh Farzi, alisema ile mambo ya watu kusema al-Fatiha ila hadratin Nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, watu kisha wakasoma suratul Fatiha, akasema hiyo ni bid'a, sababu jambo ambalo halikuwa kufanyika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali halikuwa kufanyika wakati wa masahaba radhiallahu alayhim, wala hakuna dalili ya Qur'ani wala sunna ya kutilia nguvu mambo hayo. Haya ni mambo ambayo yametungwa na baadhi ya watu, kuwa watu basi haijambo mtu akisema al-Fatiha, yani watu waisome al-Fatiha. Fatiha ni dua, lakini pindi unaposema al-Fatiha ila hadratin nabi, yani ile Fatiha wewe huitaki wewe, thawabu zake apelekewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani pengine si ajabu isome makosa, bataka thawabu zile apelekewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo hakuna katika yani mafundisho yetu ya Qur'ani. Kwa Qur'ani wewe waweza kumpelekea mtu mwingine zawadi, thawabu huzitaki wewe, atakapelekewe mtu mwingine.